lakini hatutaki tena ile kwenda kupigana kimandonga mandonga. Sio mara kwanza kupeperusha mimi bendera ya Tanzania. Serikali yetu ina support vitasa. Nimeshapata chance ya kupeperusha bendera mara tatu. Na mimi nitaongea pia na watu Azam ili kuweza kumsupporti bondia wetu, lakini pia tutaangalia wahisani wawili watatu hapa ambao wanaweza kumsupporti ili asikwame, aweze kwenda Mtwara akapigane, arudi hapa na ushindi. Bondia Shabani Ndaru amenihakikishia uwezo wa kupambana anao. Na kama atakuwa na uwezo mkubwa, basi sisi tungetaka hata sisi tumuandalie pambano hapa hapa na Dula Mbabe. Hata Shabani kaoneka waje hapa Arusha alafu tuone uwezo wake. Kwa sasa tunataka aende Mtwara. Atakaporudi Mtwara tutaangalia ubora wa bondia, alafu sasa tutafute wahisani hapa ili na ngumi pia zipigano hapa Arusha. Kwa sababu hapa Arusha pia kila kitu kipo, riadha ipo, ndondi ipo, lakini football kama kawaida. Haya yote ni katika kuhakikisha kwamba mji wa Arusha sio tu ni mji wa utalii, lakini mji huu ni mji pia wa michezo. Na serikali ya Mama Samia pia kupitia ilani ya uchaguzi ina support sana vipaji na michezo. Kwa majina naitwa Shabani Ali Ndaro, maarufu kama SMG. Ni bondia wa mkoa wa Arusha na naowakilisha mkoa wa Arusha, na hivi punde natarajiwa kucheza game yangu tarehe 24 mwezi wa 9 2022 mkoani Mtwara. Rekodi yangu ni nzuri na nashika nafasi ya 5 Tanzania katika middleweight, na nashika nafasi ya 536 kati ya mabondia 1560 kidunia. Mkoa wa Arusha unajulikana sana sana kwa wanamuziki. Na kwa mfano sasa hivi mtu anavyosikia bondia, ni nini, una jambo gani la kuambia vijana wa Arusha kwamba sasa hivi tutoke kwenye zana ya muziki na pia hata ubondia unalipa? Kwa mimi ninavyowaambia, kwanza mimi cha kwanza mimi nilikuwa sikogo kwenye masuala ya ubondia. Mimi nilikuwa ni mchezaji, nilikuwa nacheza mpira, lakini nikaona mpira kwangu unilipi kipindi hiyo, nikaamua niingie kwenye masuala ya ubondia kwamba ndio itanilipa. Na mimi ninachowashauri vijana wenzangu hapa mkoa wa Arusha kwamba tuangalie fursa ziko wapi sasa hivi. Fursa ziko kwenye ngumi, twendeni. Fursa ziko kwenye mpira, twendeni. Fursa ziko kwenye muziki, twendeni. Ili kusudi, unajua ukiwa umeingia kwenye masuala ya michezo, pia nyewe unakuwa uhuni, unakuwa unauacha wizi, ubakaji. Maana vijana wa Arusha kweli wanasifika kwa vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu tuko nao huku, tunaendelea kuwashawishi waachane na hivyo vitu, waje kwenye michezo. Naamini michezo ndio inakuwa inasababisha, inakuwa inawatoa watu kule walipo, wanawapeleka sehemu nyingine. Kwa mfano sasa hivi kwa kukutana na kiongozi wa serikali mwenye mamlaka husika, au kwa kukutana waziri mwenye dhamana ya michezo na utamaduni, una jambo gani la kumwambia? Mambo na mengi ya kumwambia, kwa sababu kwanza sisi ni mabondia ambao tuko chini, tunahitajika tufadhiliwe tufike juu, tunahitajika tufanywe tupewe misaada ambayo tunaweza tukafanya vizuri. Kama sisi tunaweza majimu yetu, sisi tunakuta hatuna vifaa vyote vya mazoezi. Kwa hiyo akitusaidia hata kwenye masuala ya vifaa vya mazoezi, pia yeye itakuwa ni sawa. Je, una management yote ambayo inakumanage kwa sasa hivi? Kwa sasa hivi hapana. Kama inawezekana watu wakajitokeza tukafanya kazi vizuri, pia tunaweza tukafanya kazi. Kwa mfano akatokea mtu wa kukudhamini, una vigezo vyovyote ambavyo yeye anatakiwa kuvifuata ili aweze kukupata? Of course nao vigezo, labda yeye anaovitaka vigezo vyake, na mimi niangalie kama nao vigezo vangu, pia tunaweza tukafanya kazi. Je, katika fani yako ya ubondia, je, ushafanya kazi yote na labda bondia maarufu? Nishafanya na kazi na bondia maarufu kama Dula Mbabe. Nimepeperusha bendera vizuri nchini Uganda mara moja na nchini Kenya mara mbili, zote nikiwa nimefanya vizuri. Viongozi walikuwa wako tu pamoja na mimi, ila naamini sasa hivi kwa sababu tumeshakuja kwenye media kama hizi, naamini viongozi wataniona sambamba na watanifanyia jambo jema. Mtazamaji anayekuangalia kupitia Medi TV online anataka labda kukusaidia, labda anaweza akakupataje au anaweza akakutumia msaada wake katika namba gani? Kwa mimi anaweza akanitumia kwa namba zangu hizi 0786 32 93. Katika safari yangu ya kesho kutwa, vitu ambavyo nahitaji
ni kama support yenu labda ya nauli ili niweze nikafika sehemu kabla ya fight. Maana hata nikiangalia hapa promoter nilivyoongea naye ni inatakiwa niende siku ya tarehe 20 na game ni tarehe 24. Kwa hiyo ukiangalia hapo muda ambao uko hapo ni muda mdogo sana na mimi kuzuia mazingira ambayo yako pale. Kwa hiyo ningepata hata chance ya kufika kabla ule muda pale ili niweze nikazuia mazingira vizuri, ili niweze nikafanya vitu kwenye game nikafanya vitu vizuri zaidi ya hivyo. Na pia nikimshukuru sana mama yangu mlezi Rosemary Masawe, mjumbe wa serikali za mitaa, kunikutanisha na viongozi wakubwa wa Arusha mjini. Namshukuru sana huyu mama yangu kwa sababu ndo amenisababisha paka nakuwa nakuja huku sehemu kama hizi na kuwa naonana na nyie, lakini na mimi naahidi nitamletea ushindi katika mkoa wake wa Arusha na katika kata yake ya Sokoni Wani. Okay, mtazamaji wa Meli TV online, huyu ni Bondia. Kama kawaida tulishazoea Arusha kwamba kuna wale wana muziki, lakini Arusha kwa sasa imekuwa Arusha mpya yenye mabondia. Mtazamaji, hima hima tarehe 24 ukae macho yako katika runinga kumwangalia bondia wa Arusha. Kutoka mkoa wa Arusha, mimi ni Flora Msangi wa Mechi TV online. Jifunze mengi kupitia Fichua, Ujasiliamali, Yaliyojiri, Ibaadani, Sports News. Je, unajua au hujui? Usisahau kusubscribe.